Hello, mambo vipi warembo? Karibu tena katika chaneli yangu ya YouTube. Kama ni mara yako ya kwanza kupita katika chaneli, karibu sana. Kama ni mwenyeji pia karibu. Na wapenda wote, karibu katika familia Mankamushi. Okay, leo tutaenda nimefanya video ya makeup ambayo inaelekeza step by step. Okay. Kama unavyoona tayari video imeanza, nimeshachora wanja wangu na hapo nimetumia concealer kushape wanja wangu, na concealer niliyotumia ni La Gel Pro Concealer GC 980 guys. Na baada ya hapo, kama ulivyoona mwanzoni mwa wanja wangu, sikutumia the same concealer, no, nilitumia foundation. Na hii foundation ina match, ndio foundation ambayo nitakaipaka uso mzima. Na foundation hii ni La Gel Pro Matte namba GLM 720 guys. Na ndio the same color ambayo pia nimeshapia wanja wangu kwa juu. Hii hapa ni primer ya MAC. Primer kazi yake kwenye makeup yetu ni kufanya makeup ikae on place, ikae mahali pake bila kuchujuka, bila kuweka mikato. Primer ni muhimu sana sana sana. Kama unataka makeup yako ikae vizuri, ni muhimu sana kupaka primer. Na hakikisha unapaka sehemu zote kama hivyo unavyoona. Pia sehemu za pua, chini ya macho ni muhimu sana. Hakikisha unaipaka kila mahali. Okay. Na hiyo hapo guys ni concealer. Concealer hii ni ya Kiss Beauty, ina shade zote. Mimi naipenda hii concealer kwa sababu kwanza ni kavu. Ukiipaka haiachi mafuta kwenye ngozi, ni kavu kabisa. Hii inatumika kwa mambo mengi. Unaweza ukatumia kwa ajili ya kushapia wanja wako. Pia mimi nimeitumia kama color correct. Hizo wanaitaga makeup trick. Okay? Nimetumia kama color correct kufutia madoa kwa sababu na vimadoa huku pembezoni mwa mashavu, ndio maana nimeipaka hiyo hapo. Na kama unavyoona nimetumia beauty blender kuiblendia hiyo ili ijiblend ikae vizuri, isiwe vile inaonekana imejirundika sehemu moja, no. Kwa hiyo nimefanya kama hivyo. Nimehakikisha nimeblend vizuri, na baada ya hapo nitapaka foundation kwa juu. Foundation yangu ile nitapaka kote uso mzima. Hakikisha ukiwa unapaka foundation yako, kwanza kabisa zingatia brush yako, kwa sababu unaweza kutumia brush au unaweza kutumia beauty blender. Nadhani hapa niongelee beauty blender kwa sababu ndio kitu ambacho nimekitumia. Mimi huaga napenda kutumia beauty blender kwa sababu beauty blender kwanza inanirahisishia kazi, nafanya kazi kwa wepesi. Pili, kwangu mimi naona ina set kila kitu kinakaa vizuri. Hata brush inafanya the same way, lakini mimi kwa kiukweli binafsi yangu napenda sana kutumia beauty blender. Okay, na kama hivyo unavyoona, hakikisha unapaka foundation yako uso mzima. Na kama unavyoona ile nyeupe tena haionekani, na nikisema kwamba upake uso mzima inamaanisha kila mahali, kwa sababu ukiacha itakuwa haikai vizuri. Na pia unapaka kwa kufuta au kuburuza, no, unapaka kwa kupiga kama unavyoona. Yaani mimi sipaki kwa kuburuza. Ukiburuza kwanza inakuwa inakaa vibaya, yaani inachora kama mistari alafu inakuwa haipendezi. Ila ukipiga inakuwa inaingia hadi kwenye vitundu sehemu zote, yaani shot inakuwa inapenya, inakaa vizuri, inajiblend. Ni tofauti na kuburuza. Kama hivyo unavyoona nimepiga taratibu. Sasa sio kwamba ndo umeambiwa unapiga basi unaibamiza, hapana. Okay, na hiyo hapo ni Pro Concealer, ni ile ambayo nilipaka mara ya kwanza kwenye wanja wangu.
zingatia hiyo ni ya kwanza, ni ile ambayo niliipaka kwenye uwanja wangu wakati na shepia, ndio ile ya kala GC 980. Sorry, ni 980. Hiyo hapo ndo ninaipaka kwa ku highlight uso wangu, na sehemu nilizozipaka ni kwenye chini ya macho, alafu kwenye sijui niseme nini, huu ni mgongo wa pua, na hapo juu kwenye paji la uso na chini ya kidevu. Kwa hiyo ninaiblend hiyo concealer yangu, na nimetumia beauty blender nyingine, sio ile ambayo nimetumia kwenye foundation. Pia si vibaya kwa kugeuza upande wa pili wa ile beauty blender yako uliyotumia kwenye foundation, sio mbaya, unaweza kutumia tu hata ile ukaigeuza kwa upande mwingine. Okay guys, blend mpaka uhakikishe kila kitu kimekaa sawa kabisa, usiache kitu. Okay guys, kama ulivyoona, na nimetumia tena hii concealer nyingine. Hii sio concealer za sehemu ambayo nilitumia mwanzo. Hii ni concealer GS 991. Hii ni ngavu au ni ngavu, ni nyeupe kuliko ile. Kwa maana hiyo hii nimeitumia kwa sababu ile pale kidogo nilitaka kwa mitaa hii ya macho pawe light kidogo. Kwa maana ndio maana nikaitumia hii concealer nyingine. Na hiyo ninayopaka, samani kwa kutokuonyesha, hiyo ni contour, na contour hiyo nimeipata katika ile kala ile concealer ambayo nilionyesha, ile yenye shade nyingi, nikakwambia ina shade za rangi zote. Haina jina, kwa hiyo hata nashindwa nikutajieje, lakini ni contour. Okay, sehemu ambazo nimepaka hiyo contour kama ulivyoona ni kwenye mashavu, kwenye paji la uso, pembezoni mwa pua, ili kuchonga pua yetu na kuchonga sura ikae vizuri, kwa sababu kikawaida kibinadamu hamna mtu ambaye sura yake imekaa tu duara iko smooth kote kama yai, no. Kila mtu anakuwa na zile vungu, sijui nikwambie uvungu wa uso, yani okay, nashindwa kuelezea sana, mimi sio mzuri sana kwenye maelezo, lakini kama unavyoona inabidi utengeneze shape ya uso wako kae vizuri. Na baada ya kupaka ile contour yetu, nimetumia beauty blender kidogo, blend mpaka imekaa sawa. Na hiyo unayoiona ni powder ya MAC namba NC4545. Powder hii ninaipaka zile sehemu ambazo nilihighlight, nilipaka pro concealer. Kwa maana hiyo sehemu hizo ndizo ninazopaka hiyo powder yangu, na ni setting powder, nitaipaka sehemu zote kama hivyo unavyoona, then nitaiacha. Na kama ni mara yako ya kwanza kupita katika channel yangu na ndo kwanza umeiona, please na kuomba my dear subscribe, na pia kama hata ni mwenyeji pia uja subscribe, na kuomba ufanye hivyo sasa hivi, ili kusudi siku nyingine nikiposti video uwe wa kwanza kuiona. Thank you, najua utafanya hivyo. Thank you, I love so much. Okay, color eyeshadow nilotumia
ni Morphe palette, sijajua namba ngapi, sorry. Lakini nimetumia light pinki. Hiyo ni pinki ambayo ni ile ambayo iko light kidogo, haiko dark. Nimetumia hiyo kama transition kama ya kwanza. Na nimetumia hiyo ili kusudi isije kawa ngumu sana kwenye kublend. So guys, kuna kipande hapo ambacho hakipo, kiliruka, lakini baada ya hapo nilipaka pinki color ambayo iko dark kidogo kuzidi ile, na nilitumia the same brush. Na baada ya hapo nimekuja kupaka hii dark eyeshadow, black eyeshadow huku mwisho kwenye jicho. Hiyo ni step ambayo unatakiwa ufanye ili eyeshadow yako ikae vizuri na isionekane kwamba haijakaa vizuri. No, unatakiwa upake kwa kufuatana na rangi. Unaanza na ile rangi ambayo ni nyepesi. Nikisema nyepesi namaanisha kuwa ni iko light. Iko light. Then utapaka kama unataka kupaka kama mimi nilipopaka, kwa sababu nilikuwa nataka muonekano wangu, hiyo crease, hiyo sehemu ya nashindwa kuelezea vizuri, lakini imani mnaona iwe dark. Kwa hiyo nilitaka iwe pinki, lakini pinki ambayo iko dark, ipo hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nikatumia black eyeshadow kama ulivyoona, na hapo na blend hiyo black eyeshadow, na nitakata crease kwa kutumia hiyo concealer. Ni kwenye ile kwenye zile palette za Kiss Beauty. Nimechukua rangi kama nilivyowaambia pale awali kwamba hizo rangi hazina namba, hazina majina hivyo. Kwa maana hapo nimetumia concealer ambayo iko ni nyeupe, kwa sababu nilitaka kupaka eyeshadow ambayo iko nyeupe. Kwa hiyo nimetumia hiyo hapo cut crease kama unavyoona. Hiyo ni white color, kwa hiyo ninakata, na siwezi nikakuelekeza ni kwa namna gani ukate, lakini usiende juu sana wala usishuke chini sana. Cut kulingana na jicho lako. Ukifumbua hivi nadhani nitakupa direction vizuri ukate wapi, uchore wapi hiyo concealer. Na baada ya hapo nilipaka hiyo hiyo eyeshadow color ni cream, naweza nikasema ni cream. Hiyo nilipaka na nikaweka glitter kwa juu kama ulivyoona. Hizo glitter ni gold, zina stick. Sikutumia gundi kwa sababu sikutaka yajae sana yawe mengi. No, nilitaka tu iwe kidogo, iwe kwa mbali, lakini iweke muonekano fulani hivi. Na pia sikutaka kutumia ile eyeshadow ambayo iko shimmerous. No, nitaka kutumia glitter. Kwa maana nilitumia glitter, niliziweka kwa kidole, pia zilikaa vizuri. Na baada hapo nimeweka kope off camera. Jamani, mimi kiukweli niwe tu mkweli, kuweka kope kwangu ni changamoto. Na kama unavyoona hapo, yani siwezi nikaelezea, lakini kila mtu kipo kinachomshinda. Unaona hiyo kope imejaa gundi, kwangu ni changamoto sana sana sana. Siwezi nikakuelezea ni kiasi gani, ila ni changamoto kuweka kope. Kwa hiyo na ndio maana nikaziweka off camera. Hapa isitoshe zikachafua eyeshadow yangu. Kama unavyoona. Sorry guys kwa hilo, lakini ndio hivyo. Okay, niliweka hivyo kwa kustruggle, lakini mwisho wa siku nikaweka fine. Baada ya hapo nikachukua ile eyeshadow ambayo ni hiyo palette ambayo ilikuwa kwenye pinki, nikaichora kwa chini kufuatisha sehemu hapo nilichora ile huo uwanja wa chini wa macho, sijui unaitwaje. Na nimetumia powder. Hii powder ni Laguerre Prophecy HD Definition Matte Press Powder, na ni namba GPP 615 Cocoa. Hii powder ni nzuri sana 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 sana. Yaani hapa kwenye powder yangu imevunjika, ilidondoka ikawa powder. Imeniuma sana, ila hii powder ni nzuri. Yaani ninamaanisha iko kama inact kama banana powder. Inafyonza mafuta yote. Yaani huwezi kukutana na mafuta hata kidogo katika foundation, katika makeup yako. Yaani ukipaka unakaa mkavu siku nzima.
kiukweli ili nakuhakikishia kabisa, kwa sababu mimi ni mtumiaji mzuri wa hii powder, ni nzuri sana sana sana. Ya, nadhani ukienda katika maduka ya makeup utapata. Okay, na hiyo hapo ni contour powder, ni ya Ministar. Namba sizikumbuka kwa sababu kipoda chenye cha zamani kimefutika kila kitu, lakini ni contour powder, ni ya Ministar, na napaka zile sehemu ambazo nilikontour wakati ule. Kama unakumbuka, nimekontour kwa zile sehemu, ndio hizo napaka kwa ajili ya kushape uso wetu, kufanya kiuso kidogo kionekane chembamba. Sorry guys, nilikuwa naongea jamani, nilikuwa na mgeni, kwa hiyo nikajikuta tu nipo naongea, nilikuwa sorry for that. Yeah. Okay mpendwa, na kuomba please subscribe. Baada ya kusubscribe, ukigusa tu hiyo button hapo chini utaona hiyo kengele. Gusa kengele ili kupata notification mpya. Kila nitakacho post itakuwa mapema sana kana kufikia. Utakuwa kwanza kutizama video yako. Yeah. Na baada ya hapo nimepaka highlight kwenye upande wa mashavu. Sijui hapa panaitwaje, ila kwenye mashavu hapa nimepaka, kwenye sehemu ya jicho, pua, kwa chini hapa na hapa katikati kote nimepaka. Jamani, nisamee kwa maelekezo. Mimi sio mzuri sana kwenye kuelezea. Na baada ya hapo nimetumia wanja wangu double side wanja, una black na una brown. Nimeprefer kutumia hiyo brown kwa sababu sikuwa nataka lipstick ya kuwa ile imeonekana sana, no, nilikuwa nataka kitu nude. Kwa maana hiyo nimetumia hiyo brown kushepia mdomo wangu. Hiyo pia unaweza ukaitumia kama liner, wanasemaga eyeliner, yani ule wanja wa chini ya macho, unaweza ukatumia hivyo pia kwa trick. Ukikosa labda lipstick au ukikosa ile color ambayo ulikuwa unataka uipakie kwa ajili ya kufanyaje, kushepia mdomo wako, pia unaweza kaitumia, kwa sababu ni unatumia kitu ambacho unacho. Kama huna usiforce, tumia ambacho unacho. Na urembo pia ni ubunifu, kwa maana hiyo unaweza kabuni kwa vitu kama hivyo. Yeah. Na baada ya hapo nikatumia hiyo lipstick. Sorry guys, nimesahau jina hizo lipstick, lakini hiyo ni nude. Yeah, na nikaweka hiyo gloss, lip gloss